Matatizo changamoto usiogope wewe. Matatizo changamoto usiogope bwana wewe. Matatizo changamoto usiogope bwana. Matatizo changamoto usiogope bwana. Ona sasa dada kampenda kaka. Nataka naye kamwe kumwa dada. Choke mwombe Mungu aliye juu. Matatizo masikwa ya kushaka tu. Kivyere. We give you the way. Zako. Unafikiri mimi natumia ngumi? Na bwana mdogo leo kabwaga na mtu mkubwa na kakaa. Acha endelea. Wewe unafikiri mimi natumia ngumi? Ah. Mimi ninachokifanya usiku utapata shughuli yangu. Usiku? Eh, mimi nakufuata usiku. Nakufuata usiku. Njoo. Baridi. Nakufuata usiku. Tishie mimi uchawi. Wewe. Nakufuata usiku. Mama yangu njoo. Jamani, nini? Mimi nakufuata usiku wewe. Wewe. Usiku wa leo. Wewe unakuja. Wewe una shughuli na mimi. Unakuja. Yaani jiandae. Wewe unakuja. Ah, umeliwa hiyo. Njoo. Ni kuandale nini? Niandalie ufuta. Ufuta eh? Fresh na soda. Ah, mbona nyinyi mnatabu? Wazee wanakamatwa sasa hivi na mambo yanaenda. Fresh tu. Sawa. Wewe tena. Wewe niandalie ufuta. Kama hiyo. Ufuta unaokuta. Ufuta safi. Fresh. Haina shida. Kashata. Achana naye. Vipi? Niweke na koresto. Koresto. Safi. Ah, umekwenda hiyo ndio. Ah, haina shida. Njoo nakusubiri. Haina noma. Ngapi? 9 usiku. Naacha mlango wazi. Ah, mlango funga. Funga vipi? Niweke sauti ya redio kwa mbali. Au vipi? Niweke na kijimiziki cha Celine Dion. Ili usipige kelele, si ndio? Wewe funga mlango. Enjoy show. Ah, haina noma. Ah, sawa. Mimi siogopi vitu kama hivyo. Ah, asante baba. Mambo madogo kabisa. Ah, asante. Bwana wewe, ulikuwa unatishika zamani. Ah, sawa. Mimi nimepigwa chare. Sawa. Ah, wewe. Haina shida. Nikwambia, nimepigwa na mzazi wangu mimi chare hiyo sehemu. Haina shida. Mbona waona fresh? Ah, sawa. Kamata na napita nao. Haya sawa. Fresh. Haya sawa. Jinga mkubwa. Haya sawa. Ongea na mwanao. Haya baba. Ah, asante. Au vipi? Mimi hapo tena natulia kawe masepetu hiyo. Sawa. Haya baba. Fresh. Asante mwenetu. Unafanya nini? Ah. Si unakuja usiku unafanya nini? Si unaenda? Nenda. Ah, fresh. Ah, basi tukeshe wote hapa. Wezi Nduna. Unafahamu nini kuhusu ile barua aliyoleta mtoto Mkojani? Chandini. Barua? Barua ya posa. Mimi sifahamu chochote mama. Huyu muongo. Mama mwanao jeuri, anajua kila kitu. Anajua kila kitu kuhusu hiyo barua. Na sio mara moja, sio mara mbili mimi nawafuma. Huyu anajua kila kitu huyo. Nakuuliza tena. Unajua nini kuhusu ile barua? Sitaki kuninyamazia kimya, naomba uniambie. Mama kweli sifahamu chochote kuhusu hiyo barua. Sasa kwa nini kudanganya? Sifahamu. Wewe. Nilisha kukanya na babako kila siku alikuwa anakukanya kuhusu mahusiano yako wewe na Chandimu. Lakini husikii. Na mimi kama mama yako naongea hivi. Sitaki kusikia mahusiano yako na Chandimu. Mbona uniambii mpenzi wangu, ni kama vile unataka kuniambia kitu alafu una sita. Kuna nini? Sasa mimi nishindwe kukwambia wewe jamani. Sasa ndio hapo nashangaa. Au unajua wewe niambie chochote, hata ukitaka mimi ninunue pampers mapema ninunue kabisa niandae ndani. Mimi niko tayari. Mbona bado mapema jamani? Ah, si unajua tena nina mshawasho, yani kupata mtoto tena litakuwa dume hilo. Midadi. Sana. Ah, basi sawa mpenzi wangu, lakini nilikuwa na wazo. Wazo gani hilo? Nilikuwa nazungumzia kuhusu kulipa kodi kwenye nyumba ya kupanga. Na ili hali wewe una nyumba. Na ukiangalia kodi tunaolipa ni kubwa, ambayo tunaweza tukafanya jambo lingine la msingi. Umeona? Mm. Katika tafakari yangu nilikuwa naona kwamba kwa nini ile nyumba yako tusiiuze? Ili tuende tukatafute sehemu nyingine, eneo la kuishi mimi na wewe, kwa ajili ya usalama wetu pia na mtoto wetu ambaye atakayekuja. Mimi kama mama yako naomba unisikilize. Nadhani unajua kwamba sisi na wale hatuna maelewano kabisa. Na sitaki kabisa kuwaona. Lakini bado endelea kuletea balaa lingine tena humu ndani wewe. Yaani Zinduna, sikiliza mdogo wangu. Mimi mwenyewe kama dada yako hapa naongea. Mahusiano ya wewe na huyo Chandimu mimi siataki kuyaona wala kuyasikia. Na ikitokea sijui nimewakuta tena au mmeendelea tena na hayo na mahusiano, mimi nikayajua,
nitakuja kufanya kitu kibaya mama, nasema hivi, nitakuja kumfanya kitu kibaya huyu, alafu utashindwa kunielewa mamao. Haki ya Mungu huyo. Hey, sikilize mimi kama mamako. Mimi nikiongea sana, nikiongea maneno yangu ya mwisho yatakuzuru wewe. Naomba unisikilize, nikikasirika mara ya mwisho, wewe unaweza kuachizi wewe. Naomba unisikilize. Sitaki kusikia wewe una mahusiano na wewe cha ndimu. Na siku nikikushuhudia kwa macho yangu, nitakukata masikio yako. Wote si wasikii? Mimi ndo nitakukata masikio yako sasa. Kwa mkono wangu mwenyewe. Mpuuzi wewe. Huyo cha ndimu siju kampa nini yani? Cha ndimu, cha ndimu. Unamwona mwanao alivyokuwa jeuri? Unamwona mama? Mpuuzi wewe. Mera dil di bara ya uda kikubikoni. Yani hata kama umeamka hapa umeenda kuingia humo ndani na imani unanisikia, hatutaki uwe na mahusiano na ile familia. Na kitu kingine, mazingira tunayoishi pia sio salama sana kwa hali nilokuwa nayo. Kama unavyojua tuko karibu na mke wako, sehemu ambayo anaoishi, hatuko mbali, na maana mazingira yetu na maisha yetu yote anayaona. Nadhani hataweza, yani hatojisikia vizuri jinsi anapokuwa anatuona, unaingia unatoka, tunapishana naye hivi. Hata mimi mwenyewe binafsi yangu sitoweza kujisikia vizuri na sitokuwa salama. Au umeionaje? Wow. Ah. Unajua sikuwahi kuwaza, sikuwahi kufikiria kama naweza kupata mwanamke mwenye mawazo mazuri kama wewe. Kwani nilikuwa nimechelewa wapi? Unajua nakumbuka ile mesali inasema kwamba chelewa chelewa utakutamua na si wako. Mimi namshukuru Mungu tu nimechelewa lakini nimekutamua na bado ni wangu. Wazo lako ni zuri sana. Zuri sana. Unajua hata mimi nilikuwa nawaza hicho kitu kwamba haya mazingira sio salama. Na tangu nimemwacha yule mwanamke, huwezi amini kuna ndoto tunaziota za ajabu sana. Mara nakabwa, mara napigwa, na namuona ananijia usingizini kabisa. Kwa hiyo mimi naafikiana na hoja yako kabisa kabisa kabisa. Ni kweli, ni kweli mume wangu. Kwa sababu hata ile eneo tukaenda kununua, huyo nyumba tukaenda kununua, sio kusema labda ni mali yangu au ni mali yako, bali itakuwa ni mali ya mtoto. Ndio. Ndiyo, kwa sababu tunatarajia kupata mtoto na tunatafuta mali kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo hilo ni wazo zuri. Unajua, kama ungesema unataka niuze pale nikanunue ni kuandikisha jina lako, ningekuwa na wasiwasi. Ila kuhusu mtoto, baby anayekuja, for sure kabisa mimi nimeafiki. Okay. Ni kuahidi kitu. Kwa kuwa umetoa wazo la msingi sana, mimi kuanzia leo hii nitatafuta dalali. Mm-hmm. Lakini hebu nishauri. Wewe unavofikiria pale umefika katika mazingira ile nyumba, unahisi ni shilingi ngapi tukauza pale? Jamani. Mume wangu, mpenzi wangu, lazizi. Wow. Wewe ndio umeijenga ile nyumba. Wewe ndio unajua gharama zilizozitumia kwenye ile nyumba. Leo uje kuniuliza mimi? Unajua nimekuuliza kwa sababu unajitahidi kuondoa mfumo dume kwamba mwanaume anaamua yeye amshirikishe mke wake, lakini kwa kuwa umeona mimi ndo mtu ambaye naweza kupanga bei, hilo limeisha, usijali. Nitakufahamisha kila kitu ambacho utakachoniambia. Lakini nimemisi. Nimemisi nini? Jamani, mimi niseme tena kwa kutumeelezo wakati unajua udhaifu wangu. Wewe nae nimechoka. Sasa tunataka kukushana. Sasa kujaribika kitu. La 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 la. La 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 la. Chandimu, leo nimekuja hapa kivingine. Mimi na wewe mahusiano yetu yawe basi. Siwezi kudharau wazazi wangu eti kwa sababu yangu mimi na wewe. Nishachoka. Hivi ndio unavyoniona mimi na unavyoniangalia juu mpaka chini. Unadhani nina kitu cha kupoteza? Mimi kabla ya kuwa mganga, alafu kabla ya kukupenda wewe mwenyewe nilikuwa muuni, alafu safi watoto wabii 13, watoto wa Iraki wanaelewa kisela tunasema, sio kesi kijamaika tunasema guda tini mzee. Sina kitu cha kupoteza, nilishapoteza mama yangu mzazi, baba yangu mwenyewe nimekula hasara pale, kwa hiyo hata kukupoteza wewe naona safi, alafu safi. Kwa hiyo kumbe ni jeuri eh? Na mimi mwenyewe sitaki mahusiano na wewe, baridi tu. Basi kama hivyo fresh, mimi na wewe basi.
na usinitafute. Yani ukinitafuta, nitakachokuja kukufanya wewe. Hey, utakuja kusahau. Dole. Dole. Hiyo imeenda. Sawa. Niache unasemaje? Kwa zindu na mpenzi wangu kwa uko serious unataka tuachane? Hivi si vitu vingine vitu vya utani tu mpenzi wangu, mimi nakupenda bwana. Yaani wakati nakuja nikopo na hasira. Nyumbani wamenisema nime nisi nikwambieje. Ila mimi nakupenda sana Chandimu. Basi mpenzi wangu mimi mwenyewe nakupenda, alafu siwezi hata mara moja kukupoteza kwenye maisha yangu. Wewe ndio kila kitu kwangu mpenzi wangu. Umeona hata hawa wazazi wetu hivi hizi kuta wanazotujengea kati yangu mimi na wewe. Hivi ni vitu tu vya kupita, kuna siku penzi letu litasimama na kila kitu kitakuwa sawa na sisi tutakuwa ni watu wa mfano katika hichi kijiji mpenzi wangu. Kwa hiyo usitake kuwafatisha wazazi hata mara moja. Nakupenda sana zinduna wangu. Nakupenda pia na siwezi kukuacha. Hapa kwa kizungu naweza kusema I love you so much my baby. Nakupenda sana. Sasa hapo kuna kitu kimoja leo nataka tukifanye, kwa sababu wale wazazi wetu wanataka sana kutuingilia sisi kichwani. Halafu wao watabaki kuwa ni watu na sisi tutabaki kuwa ni watu. Wao ni vyanzo tu vya kutuleta sisi duniani, lakini na sisi pia tuna maamuzi yetu mpenzi wangu. Sasa leo nataka tufanye kitu kimoja. Nataka useme hivi: baba yangu Samofi, wewe ni mpumbavu tu na huwezi kunizuia hata mara moja kwenye penzi letu. Sema hivyo. Hivyo tu si rahisi? Sema nione kama kweli unaweza. Samofu mpumbavu tu. Akikusikia. Sasa kama ndio hivyo, na wewe useme hivi. Baba yako Mkojani Daresh mpumbavu. Yule namuua kabisa, kwa sababu ni ukweli, ni mpumbavu yule. Baba yako Mkojani popote ulipo wewe ni mpumbavu, afu ni hantobo. Mpumbavu tu kichwa chake hakina kichogo yule. Kivyere, we Kivyere, we.